Na unamama kufanya accent program na mechizi ndio? Jenny Rose nimeomba vitu mingi sana kukuhusu wewe kwanza. Gani? Jenny Rose kazi yako ni kuingia kwa manyumba za watu alafu unaiba vitu unaficha kugugu mli kwako. Wilgisa, hizo umetoa wapi? Unaniangalia tu hivi unaona mimi ni mlalu sitwangi kenye nafanya si ndio? Kazi yako ni kuniangalia tu unanitanganya kwa macho yangu na kumbe wewe unanikulanga tu ndani ndani hapa kwa nguo yangu. Wilgisa, mimi natosha kwa nguo zako ukiangalia kweli wewe. Haijalishi Jenny Rose si wewe nikikula tu. Waizi mnakuchanga tu mnapepa mali za watu. Unajaribu kunita mimi muizi? Jenny Rose sijatacha mtu muizi mimi. Sijasema kabisa mtu ni muizi. Kenye tu mimi nataka leo kwanza saa hii Jenny Rose vitu za watu zirudi huko ndani. Wilgisa, nitakukandakana kama chapati wewe unasikia? Jenny Rose, wewe chapati ni kaimati. Utanikandakanda mimi. Kaimati unaniita Jenny Rose sikuokopi sawa? Sikuokopi kwa kutoka Jenny Rose. Wewe unajiona na huku kumwili unafikiria ni simiti sikuokopi basi. Wilgisa. Hebu ndio jaribu kae chini. Ujize mkutano unasikia? Hiyo bangi umevuta kwa kichwa yako itoke. Eh? Kwa sababu unaona unajaribu kanyaka kwa live wire wewe. Si chakula bangi bado Jenny Rose na mtaona mtarutia vitu za watu wa hizi nyenye. Waone. Allah. Hey, karibu sana customer. Amafungulia kasi ya asubuhi. Ni mzuri hizi. Ah, hiyo nguo yote ni mzuri mzuri. Unajua mimi anachua kuchagua ile selection. Na hiyo unauza? Hiyo hiyo ni 250. Hii uniuzia 50 bob. Gani hiyo? Hii. 150. 50 hawezi maana. Si ni nyeusi sana. Hiyo hiyo nguo ametoka take. Na hiyo rangi ya mapaka Uturuki. Acha tufike baada tutarudi. Mutarudi? Tutarudi. Acha tukuje na pesa. Ole sore, acha tama mkuja tena. Rudi mara nyingine. Aya, siagi hiki, nanyugia dai. Unauza pesa ngapi? Unajua, sister, mimi unajua ile nguo inatoa wewe kama naingia kama betri ya toshi. Kwani wewe unajua aje aina yenye mimi nataka? Si ni sex experience mrembo. Mimi unajua umefanya hii kasi. Kwanza hii rangi yako walai anafutia. Hii kwanza hii kipungusa hii na noti ya 200. Wewe utatokea ikiwa 1000. Unataka nguo aina gani? Unataka ya kanisa? Ile ya kwenda urugasi ama anataka nguo ya kuvitia boyfriend. Hebu nitolee hiyo. Oh hii. Sina nikwambia wani. Nikwambia wani genius. Wewe. Nilikwambia wewe ni genius wewe. Naona hiyo nguo. Yaona mzuri sana. Utang'aa sana kama Queen Elizabeth. Eti Queen Elizabeth. Yao utang'aa Queen Elizabeth ama hii Queen Rihanna. Hiyo unauza pesa ngapi? Utausia wewe 250. Si hata la kromo na bibi yake yesifika 200 ni usie 100. Anya wado hisi angiki. Hii pesa ni mzuri. Basi ongeza 50 bai ya kufungua kasi. Unataka kuumiza mimi? Kwani kesho utaenda biashara na nini? Hata hii utaona. Nakwambia hii sasa ndio msuli hii. Natibu aliniambia atanipatia baadaye 300,000 surely. Atatupatia. Ni vile tu alikuwa na maharaka speed alafu akasema. Waacha biashara haitaki madeni, haitaki kupigiwa mahesabu zile zingiani. Wewe unamjua. Na huyu atuwaite. Tuwaite napewa jioni. Alisema ile ujioni. So hiyo ni 100,000. Hiyo 100 alinipatia uoni nini? Wazia. Na una busy mbamba mbaya. Onyi. Una do nini hapa? Mimi ndo nafaa kuuliza maswali. Biz gani inaendelea hapa? Na mnichanui? Mnanifichia white eh? Wewe, wacha hiyo moto umekuja nayo hapa. Wewe ndio ulituharibia biashara. Ulipata pesa ukachukua sijui Slay Kings, sijui Slay Queen, ukaenda kutupatupa pesa. 100,000 na kufanya unazunguka zunguka kwa ngware mzima. Ulikuwa na furaha unajificha wapi? We, usitulete. Umesikia? Ndio washe. Yacho mifikia. Acha ufala. Mzee sinalitutoka hapa live live tukiona na macho. Sasa so unakuja nini? Wacha sisi tujikusanye tufanye biashara yetu vile tunaweza ama niaje Krotas. Who are you? Wewe ni nani? Wewe ujui biashara, toka hapa. Brayo, unafikiri sijashika mita vile kuna henda wewe? Eh? Unafikiri sija notice? Notice. Mambo yako ya Madrid, alafu na kufloss floss mtaani. Wewe, mimi hapa duanzi umesikia? Wewe, wacha nikuambie kitu moja. Atutishwi na watu warefu, atutishwi na watu wako na marasta, atutishwi watu wanaongea kijamaika. Unasikia? Usituletee michezo hapa. Hapa nitambua. Who are you? Unafikiri kama wewe ni mrefu utakuja hapa kutukalia kwa kichwa? Wewe. Hapana cheza na sisi. Hatutishwi hata na watu wafupi. Wacha wewe ni mrefu hapa. Master, wewe chapa biz hata mimi niko na mawantu wantu. Na hao watu walipe hizo deni. Lazima wacha nifuatilie. Oh, ni hivyo. Mtajua mjui. Blood clot bomba wale. Ongea hata kijamaika yote. Acha kututisha. Sio tukacheza na vumbi kama una kazi ya kufanya wewe. Niambia nini. Mnachukua kafala? Yako wewe. Unagonge mlango aje ni kama nicho? Hiki pande yako kuna tafuti nacho kweli. Hebu songa. Wewe.
Wacha kirere, unaenda wapi? Michi tusisumbone na wewe tafadhali tusileteane tu. Mimi vitu za mtozi wangu zimepotea na nafanya inspection kwa manyumba yote tukianzia kipanda yako kusonga. Kwa nani? Si hapa kwako, ai? Yaani unataka kuniita mimi mwizi? Michi sijaita mtu mwizi mimi, sijaita mtu mwizi. Kenye nataka nithibitisho tusielewe ni kwa nini umesimama mbele yangu usonga tuone kazi. Mtu tukatumani tuko na kirere sana. Michi hebu tusisumbone. Hey, na umesimama vizuri. Surprise. Endelea tu na hiyo play yenu. Sina popcorn lakini kuna njugu. Na shiti nikuulize. Hizi vitu zinyo nanunua wangu natoa wapi pesa? Usiseme hizi vitu. Usijaribu kusema hizi vitu. Sema music video pro. Na mnabia vaje kama mtu mwenye jasomo? Wengine wakienda shule nyinyi. Wengine tukienda shule nyinyi mlikuwa mnafanya nini? Mlikuwa mnafanya tu ngojera kwa music festival. Shiti muulize swali. Jibu. Unatoa wangu pesa kununua vitu na unafanya kazi. Unasikia wivu. Wivu yani? Hizi makaratasi zako hizi? Sasa unatakaga nikugawie, si ndio? Jibu swali shiti. Sasa kupatia itoshi. Anyway, nilichukua Eurobond. So, umenipatia pati gani kwa play? Shiti, atuko maneno ya play ama situ ndo nini? Vitu za matamu wangu zimepotea na natafuta. Ziko wapi zilikoza nini ulipata nazo hapa? Yaani mko serious mnataka kusema hizo vitu ziko kwa nyumba? Unachosielewa kwa nini mtaki niingie kwa nyumba kama Kumbe mlikuwa mnaningoja hapa? Wilkister, I hope umepata hizo vitu zangu zote wewe. Na by the way, leo nimewaletea wageni mashuhuri. Hebu angalieni vizuri. Umeona mali hawa? Kwa Twitter hivi, YouTube, Facebook. Leo mtanitambua. Clients. Naona mnameremeta. Ndugu yangu. Naona uko smart. Amevalia tandarua, eh? Amevalia tent. Eh? Wewe kwanza unafanyaga kazi gani kwa ujenzi wa taifa? Mimi ai ofisa unaweza sema unajui kazi yangu jamani. Mimi ni msanii na chapa vasi. Haya, chapa vasi. Siyezi imba na bado. Lazima muongee na management yangu. Uko na management? My kuna team. Kuna team inafikiria kuvalisha hivi. My team. In fact, that's the issue. Mimi naishingi kitu suri. Na kujanga tuku kuona the less fortunate. Alafu jio narudi kitu suri. Lakini kama unaishi kitu suri unavaa hivi. Wote ni baki kawanguare. Kitu suri, si wangu officer. Kitu suri maisha ni ngumu. Kitu suri maisha ni mimi kuona matatu, kuona ugali, kuona hata chai strong ni ngumu. Sasa nadhani nakujaga huku nichanganyikane na nyinyi ndio nipate inspiration ya kuandika music. Umesema uchanganyikane na sisi. Awiti. Utakuya wale wasichana hiezi isha. Eh? Na jambo vinyo unapika pika hizo chakula haraka haraka hivyo wewe. Ujaribu hivi uniletee chakula haijaiva. Ushona na kisiboko kupikia chakula mbichi. Wewe kuwa mpole nikuletee chakula na. Awiti nikuulize swali moja. Eh? Utakuwa mgonjwa usipoenda kushika udaku huko. Madam. Unaona venye mama alitukujia na kisran. Kama wewe ungempiga na mdomo na mimi nimpige na mkono unafikiria angepona? Sasa hiyo inahusiana na nini acha tunaongelea? Lakini madam sisi hatu kupiga mtu. Na huko nje kunaendelea series na ni season final. Nitakosa haji. Na kwani leo wewe umepika haraka haji? Na hizi jizo nini hizi sasa? Wewe kula alafu utanitumia message kwa DM. Na kama. Ai aki mabochi. Mabuti wanapenda ubea. Yani utotaka kuona maisha mtu mbadika na kula vizuri. Madam, sema afisa. Kwa vile uko kwako kujavunjwa na umeniambia unakaa na yeye. The only one anakaa na yeye huyu. Haya basi. Sioni njia nyingine vitu zako zinaweza kuwa zimeibiwa. That's why nilikuwa nakwambia there is no other way. Kuja afande. Wewe. Afande. Yes. Congratulations. Aha. Naona leo umebadilisha jacket. Unaongea na mimi? Kwa nani abadilishangi? Wewe mlikuwa na nani? Mlikuwa na nani? Hivi vitu za matamu wangu mimi nimekuwa tu na watu wenye huko hapa walikuwa nakutanga na watu na nani? Wewe nyamaza. Wilkista mlikuwa na nani? Hata mkusema kweli mimi nilikuwa tu na watoto walikuwa nakuja kwa nini? Wewe. Hata ukai kama uko na nani? Ngoja. Mata, sinjo hii shule yako mata? Ndoi designer shule yangu. Sinjo hii shule ya mata. Mina wambe misesi ipia mata mwangu. Ndoi hii shule. Ngroto umeumbu kwa mkatuwezi sasa. Wewe, ngoza. Iso si ya, imetoka Dubai la asubuhi ni meinua. Naonekana huko Dubai ndo hizo vitu zingine ziko. Apeniki hizo zingine zote utatoa wewe. Na tupeleka huko tu. Wewe tutaandamana tu.
alafu utatuonyesha mahali hizo vitu zingine ziko. Si ndio mnajua kuiba sana. Sasa yuko misi bana. Ndio mnajua kuiba sana. Bebea, toka wewe. Bana umeipa wewe ni mwizi. Mata msinilikwambia mimi si